Believe you me, imepikwa hapa ndani ya Kenya's number one ghetto radio. For the first time ever, the first chef amepika hapa ndani ya ghetto radio. Anaitwa chef wa Eastlando na yuko ndani ya studio. Chef wa Eastlando, karibu sana. Hola, hola, hola. Rada ni gani wadau? Clean. Mkubie. Kuruka. Kabisa, kabisa. Tinga, tingua, Ital. Niko area, niko ndani ya ghetto radio hapa hivi bana. Nashukuru sana kuwa hapa hivi jo. Mazee masiki yako imeweza. Shukran jo, lazima tufiche, tufiche, tufiche rada bana. Ama ni Friday the 13th? Sindiyo, ndo kwa una mezi ya rada. Si. Ndiyo. Kweli kabisa, karibu ndani. Now, hapa tuko na Sheng word of the day. Mini mekukeba TikTok, venye uu pika, ya uu tumia Sheng sana. Jo. Sheng word gani ungependa watu wajue leo? Nadhani ile Sheng moja nye kila mtu narudia kwa comments ni Tinga Tingua Ital. Tinga Tingua Ital. Tinga Tingua Ital. Bana. Inamanisha? Tinga inamanisha kufunga, Tingua ni kufungua, alafu Ital iko bie. Tinga Tingua Ital. Funga fungua vizuri. Yani nile idha umesha nispi. Sasa ilo natinga ichemke. Alafu natingua ikisha chemka. Iko bie sasa. Unambia hati yani funga fungua. By the time unafungo kifungua, iko bie. Isha vanai. Isha iva. Usha vanai. Bana. No, usha nispi. Usha nispi. Nispi sani? Kunispi ni kuspin, yani kupika. Mofa. Kwa chikifunye DJ anafanya fanya kunispi. Chiki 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 yo design kuspin. Basi yosa ndo. Ndo pia bado DJ pade kwa jikoni pia bado anacheza kiyeye. Chef wa Eastlando ndani ya nyumba, sita kuuliza jina yako real. Jisa watu wataanza kugulu wakaja, kumbe ni nani? Na rada yako ushaweka clean. Bana, jina real haiwezi kakar. Wewe jueni tu anaitwa chef wa Eastlando. Siku zote. So nini umetupikia, this being the first meal ever imepikwa hapa ndani ya ghetto radio? Kitu ya kwa gangumu kwangu ni kuipatia jina. Lakini naweza ita toast mayai, recipe lakini ni ya chef wa Eastlando. Toast mayai, recipe chef wa Eastlando. Recipe ni ya chef wa Eastlando. Na hii ni kitu gani kwa hapa inaka mchele mchele? Gani, yoni indomie. Oh, indomie? Yoni indomie mzee. Okay, so ni toast mayai na indomie recipe ya chicken. Bana. Ndiyo umetuundia? Ya, ndo limotenginezea leo. Anyway, kabla tuende sana tuingie kwa ngoma. Your best type of music, by the way. My best type of music, mneza sema, mi upenda drill. Drill? Na bado napenda pop. Drill na pop. Yeah. Lazima utapata set ya drill na pop hapa. Zote. Umesomea kupika? Azizi. Sijasomea kupika, ni self-taught jo. So ili kamati? Nikiwa mpienga mokoro alikuwa nanifunza. Kabla ziende, kabla ende, alikuwa nanifunza nikiwa mpienga. Sini wale watu wenye, tulikuwa tunapika na stove kitambu. After wachana meko, after majiko na stove zimemook. Nilikuwa nakumbuka mokoro akinifundisha kupika sembe hivi mzee. Na ikoroga hivyo na chikivinye sembe inafika gaitha saa inakuwa ngumu kuitan. Sufuria inanguka hivyo hadi nini stovi inafunguka yote. Iko na nare. Napigwa bare. Ta! Mwanaume hujui kupika. Na hivyo ndo, yune kaninspire bana hadi saizi na mezi ya kupika bana. Nimegrow tu na. Hadi wewe saizi hujui kupika lakini the moment umeanza kupika. The more unapika the more ideas zinakama. So zako ni za ideas tu ujaenda shule yote ya kupika? Sijai kanyaga shule yote ya kupika kakara. But ungependa kukanyaga? Sio ni muhimu. Kwa nini? Not unless, tuseme natafuta sat. Lakini kama ni konda kusoma juu kupika, mina juu kupika tayari. Sasa sio ni yani any need ya mi konda misti juu kusoma kupika. So kupika kwako ni natural? Natural kaka. Big question, watu wanauliza. Why the mask? Mbona utaki kujulikana sura? Na kila mtu jo anatamani tu kukuwa celeb, akiona kwa street pale ajulikane na jo ule ndo anapika. Wewe utaki? Utaki watu wakumezee, waone tu kazi yako. Why? Kaka mimi naweza kushuhu, nimekuwa na mamorio wenye walikuwa chini, alafu kwa kuja wakaomoka, ikawabadilisha. Unarada? Ilikuja ikawabadilisha sana. Na ni wengi? Ni wengi sana. Mm-hmm. Sitaki kuwataja majina, lakini niko na mamorio, tulikuwa tunapiga shughuli na hadi nikiingia YouTube nikuonesha. Na saizi kwenye yako, bro, saa yako maziwa mbaya, ilikuja ikamchange. Ilimchange mbona, kitu ya kwanza ni juu ya ganji. Na kitu ya pili yenye inachangia sana, ni hiyo kila mtu akikucheki kwa streets, rada ni nani, sijui nini, maselfie, sijui manini, hiyo design, inakufurisha kichwa. Ni kama mri ambezo mwambia na kafiti. Mri ambezo akiambia na kafiti, hiyo siku zote anafura kichwa, anazadi kuringa. Yanu ufai kumambia dema kwa poa. Sijasema ufai kumambia, lakini obvious kwa kumambia inafanya gana fura kichwa. Mdema najua, na kafiti, bas kichwa yake nafura unarada. Mimi kwa ile privacy yako fulani unakuwa nayo. Yani in short mimi kuanza hiki tuna passion alafu nikuje na mikiganji. Nataka kumikiganji nijifaidishe mimi mwenyewe sawa na familia yangu na watu wako nyuma na kitu kama hiyo. Story ya fame hiyo achana nayo. Sawa? Story ya fame achana nayo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili
bro naweza kupatia mfano saa hizi. Tuseme tutumie kitu kama Safaricom House ama tuseme bizu wanauza matenje. Sasa hizi ukienda pale kuna madam moja mwenye anakoga na attitude moja hatari, anaongeleshaga ma customer vijana dai, sawa? Lakini mimi nikitokea pale atani treat fit juu mimi nani? Chef wa Eastlando ananimezea. Ama hili komodi akitokea pale atamtreat vizuri juu. So sitaki hata ni treat fit ati juu mimi mtu fulani zii. Nataka nikae na wewe ile attitude yako ndo niletee hivyo. Venye unaishi na watu ndo uishi na mimi. Unarada? Right. Ndo azi nitakuwa simple kujaji. Jamana nipenda na niongelesha fiti, anakana mimi juu ya fame yangu ama ni juu ya mimi. Ajimi famous, ajimi ni chef wa Eastlando, ajimi ni nini. So akikana mimi fiti, tofaidika. Lakini akikana mimi vibaya, ajui mimi ni nani. Unarada? Mepata. Unajua, inakuwa rahisi sana kufilter watu kwa life yako. Juu watu upendoa wakiwa famous. Wow. Deep kuruka. Ungejua venye watu wanatamani tu kujulikana. Deep kuruka. Hey, respect hapo, respect. Ungependa upishi yako ndo ijulikane. Upishi yangu ndo ijulikane. Value yako ndo ijulikane. Na bado pia reason nyingine nikitoa hii mask bana watoto hapo kidogo. Wanakam sana. Watamuoka laiza. Na uwapendi. Hakuwapenda na wapenda lakini spendi utoto. Napenda watoto lakini spendi utoto bana. Kila kitu sinikore shasha. Kia Radio Breako na Majimaji na King Kafu. Hii ni 89.5 FM. Kenya's number one Kia Radio.